直接打电话问一下干嘛，还有去打包餐啊？妈，你打包餐啊？啊，那你工作一点晚呗？你打工作晚呗？晚了那是干嘛？你是在那个不久啊？等我转一转。除了转的那样，我想到孟家村过来。啊，妈，我那大概你今天要干啥啥？哎，我把你地方讲，你多少把钱用来办的？你是办的办公卡都？Mama lakini suna kubuka wakati wenye nilikuanga na kutumia pesa mingi ni alfa likuanga na nipea. Siye kwa najua tizo pesa natuwa kwa mtango ya kando. Na kwa nini wewe pia huku kwangu na niuliza natoa wapi na nini kwanga na kupia pesa mingi. Bana fresh mambo vipi kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama Brightson the PL. Thank you guys kwa kunifikisha pale 50,000 subscribers. Now that we are on our road to 100,000 subscribers. Guys kama uja subscribe kwa channel yangu jamani na kubeg yani na kusihi jamani finye yo subscription button alafu mambo atakuwa ni fresh zaidi. We are just on our road to 100,000 subscribers. Pale nyuma yangu niko na director wangu anajulikana kama Levin TV pia naelekea 50,000 subscribers. Jamani ufika pale subscribe alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Ukiona hapa unaona kwamba kuna new faces around me. So nataka kupiga nao story kidogo hapa tujue mambo yatakuwa vipi. Huyu anajulikana kama jina lako ni ngumu jamani. Trace B. Huyu anajulikana kama Trace B. Na huyu kando hapa ni mama Kenzazi. Nitampa nyakazi zake aongee pale tujue mambo yatakuwa vipi. So Trace B kuna video ambavyo nilikuwa nimemsanitize na mpenziwe ya Bonvie pale tukapata ya kwamba alikuwa ana cheat kwa mapenzi akasema ya kwamba ako na wanaume wengine wawili pale. Ukiongeza yule wake sasa mwenye anaishi na yeye Bonvie unapata kwamba ako na wanaume watatu. Na Trace B alisema ako na mtoto, siti alisema ako na mtoto, in fact ako na mtoto ila huyo mtoto si wa Bonvie na Bonvie amekatalia mtoto akisema kwamba mtoto ni wake. So ndo nimekuja hapa Jumamaka alikuwa amenipigia simu akaniambia mtoto wangu alinipea namba yako akaniambia kwamba wewe umeharibu ndoa yake. So ndo nimefika hapa nipige story na mamake na mtoto wake hapa tusikie mambo yatakuwa vipi. Shikamo. Marahaba mwanangu. Acha nikusalimie kwa mkono ndo mambo yatakuwa fiti kabisa, si ndio? Sasa mimi ndo huyo Brighton vile Trace B alikupigia simu akakwambia mimi nimemharibia mahusiano yake ya mapenzi pale. So ndo nimekuja hapa tupige story aone itakuwa vipi. Hebu mueleze mamako yaliyojiri. Sasa mam ni hard sana kukwambia. Lakini mimi nilipata nimefanya hiyo makosa. Mbu wangia kwa sauti ndipo sa mamaka kupata lakini vizuri. Lakini no, mamu unajua mini, ata sinini introducing Bonvie kwako. Ndiyo. Lakini si kwa introducing yao wengine. So ni shida iliku imefanya, ni kaanza kuidirect na wengine juu, Bonvie hakuwa sawa kwa mapato na kila kitu. Ndiyo maana niliona nimeenda nje, lakini sasa mtoto mimi ndo najua baba yake. Mwanangu sasa nikuulize swali moja. Unajua vyema mimi mamangu ninakuanga na babako peke yake. Na mbona wewe ukadanganya na uliniambia kwamba mtoto alikuwa Bonvie? Mam, unajua mam sasa si unaelewa maisha na nimekuwa sana bila job. Wakati wenye nilikwambia nimeenda Mombasa, nilienda before niolewe na Bonvie. Nilienda kwa Mombasa tukiwa tu kwa relationship na Bonvie, lakini ilikuwa imejitokelezea before nikulete nyumbani. Nilidaraki na mtu anaitwa Halvanas, yule mwenye kwa LOL test ya alipatikana kama nimemsave love. Sasa huyo ndo tulidaraki sana, in fact hata kuliko Bonvie, unaona. Sasa nilijikuta kama tume mess up. Sasa kurudi huku kuja kumiti na Bonvie ili act ni kama pia yeye nikamiti na yeye huko nimemiti. Sasa mimi kulingana na kuhesabu kwangu kama mama mtoto, mimi ndo najuanga mama yake mtoto, of which sio Bonvie. So hapa vile nimepata nilifanya makosa, ikabidi nikupigie simu ukuje tuongee hii kitu tuone vile tunaweza tukaisolve pamoja na mwenzetu. Sasa mwanangu, mambo hayo ya ajabu sasa. Tunawezaje badilisha tena na mimi najua mtoto wangu ni Bonvie na ukaniambia kwamba mtoto ni wake? Sasa hao wengine tena wametoka wapi? Mam, nilikwambia Bonvie yako anafa form well.
Mimi nilianza kumshuku ni kama in fact azalishi. Tulikuwa tumekaa 2 years before niende Mombasa. Kufikia saa hizi tumedate na yeye 4 years. Before niende Mombasa tulikuwa tumekaa 2 years. Si hata kama ni wewe si utashuku huu mtu wa nini azai. Yaani akupei mjukuu. Mimi nishuku alafu nikafanya hivi, nikataka kujua who is the problem between mimi na yeye. Though mimi napenda sana Bonnie. Nampenda sana mam. Lakini in terms of kid, yeye hapana. Mtoto si wake. Maana mtoto si, mimi najua baba yake. Lucky. Najua babake my son. Mimi ndio najua and I'm not ready to say it. The time utaniambia ni show of the father, I will. But not now. Though mi napenda sana Bonvi is the main. Sasa tutafanyaje hayo mambo? Mtoto mimi nikiona mjuku wangu naona anafana na Bonvi. Au wengine wananiambia mimi siwajui. Hata unajua babako mmoja. Ukukaa na mtu sana inakaa ni kama wanataka kufanana. Hiyo ni kukaa na yeye sana mpaka wafika kufanana lakini mimi najua baba yake mtoto. Hapana mimi nataka nikuonye jambo moja. Unajua hata kama anajua sama ajuezi ulishampenda. Upendo ndio wa maana. Lakini sasa mamu nifanye ni. Unajua sasa mamu chenye kilifanya nifanye hivyo ni kwa sababu hakuanga na pesa, hakuwa anatulisha vizuri. Kwanza kuna wakati andi alitorokanga nikiwa na mimba. Hapana kuna jambo umesema moja ya kwamba hakuwa anazalisha. Ulijuaje ulienda ukasikimeni kwa radify? Mimi sikujua nilikuja kujua baadaye baba mtoto. Mimi namjua mmoja tu baba mtoto. Huyo unaniambia mimi simjui. Mimi ndo najua ni baba mtoto wangu mboni vipi? Kwani mimi siwezi kumtupa. Huyo ndio mtoto wangu najua. Au wengine sijui utawapeleka wapi? Mimi utaniletea watu wengine apart from huyo kwa nini najua? Huyo ndio mtoto wangu na ako na heshima nyingi kwangu. Huyo ndio anamheshimu mimi. Mimi nashukuni kama sio wapi kwa sababu wangu kwanza na vitu vizuri. Ukitaka kwenda kwa hao wanaume hapa utaenda huko lakini waachie kwa nini mtoto basi. Mimi nitakubali wanaume wengine wa kando. Mimi nimekaa na babako mmoja. Sijai kukuletea baba wengine nikakwambia eti huyu ndio bwanangu tena ambaye ni babako mwingine. Mimi sipendi mpango ya kando. Mamu lakini si unakumbuka wakati wenye nilikuanga na kutumia pesa mingi ni advali kwanga na nipea. Sio kwa najua hizo pesa unatoa kwa mpango ya kando. Na kwa nini wewe pia huku kwangu unaniuliza natoa wapi na nini kwanga na kupea pesa? Na mimi sasa saa hizi natoshaka na huyo mmoja. Lakini mamu mboni vya pana. Huyo ndo utaka hapo ufero spe. Utaka na kondi na mtoto. Sijua Tracy B. Ulio silie mamako mzazi amekuuliza jambo moja ambalo limefanya nikasikia vizuri. Amekuuliza hivi. Yeye akona bwana mmoja. Ashaileta baba mwingine pale kwa nyumba kuambia huyu ni babako tena. Ashaifanya hivyo. Unanjua nijibu kwanza swali. Dada alikuwa na pesa. Mm-hmm. Dada alikuwa anajiweza so hakuna vile angepea mom problems. Mm-hmm. Lakini sasa mimi mwenye nilipenda sana alikuwa anjiwezi. Ilibidi mimi nianye ama ni cheat outside ndio niweze kumsaidia kimapato. Mm-hmm. Alafu sikuwa nataka kumwati break. Unaona ni muache. Ni mwati break juu nampenda lakini kuna those things important demu anasaidia kwe satisfied with sambo njia kuanga nazwa ndo mana mami indibidi nimeenda Mombasa na hiyo kitu ikakuwa hivyo so ndo mana nakwambia mtoto wacha ni wafala wacha nikwambia mwanangu leo siku ya leo nikwambia ukweli wewe nimekulelea Ukristo unaniambia leo uko sijui na Silvana sijui nani au ma sijui nini nani akina Silvana siwatambui mimi siwatambui. Natambua hapo ni vina mtoto wake. Wewe utashika zako uende na jina. Mimi napenda yeye lakini sasa. Mimi nitatoka hapo kuchukua na kana babake. Sikia mami. Sikia kubali baba yako ni mtoto wako. Sikia kubali. Sikia mami je utaanza kwa Mombasa na mimi mtoto akae na babake. Mom just once. Mbona huku niambia? Mbona kuniambia mapema? Mbona huku niambia mtoto akiwa mdogo? Pole mami. Mtoto amekuwa mkubwa ametambua babake huyu. Tena umpeleke kwa babake mwingine. Sikia mamu nikwambie, sikia mamu nikwambie. Hii mimi tu ndo nakwambia pige kusi ambie Mbonvi. Mtoto ni wa Alvanas. Kusi ambie Mbonvi. Mbonvi mdanganya Mbonvi. Nini mami yanga hivu njuu. Mbonvi ya ndawati sasa. Nini wama nipea pesa mingi. Pesa mwalewana pesa mwana olewana mtu wana kupenda. So ulikuna angalia tu pesa. Pesa. Hela.
Andi alivana sana panga mdoto aja ataenda shule next year mboni viandi afikiri soma mbona uoni ndandi alikuwa anakuweka vizuri una expect mimi sasa nikae na shida sintamtu vile pia mjuku wangu atakuja kuishi vizuri mimi sio ami pesa naona mtu anakupenda yani kweli unajua nimejaribu kuangalia mamako hapa ni mtu ambaye amesema kwamba amekulea kwa njia ya Ukristo lakini sasa hivi umefika umeanza kufanya mambo ambayo yamfurahishi mambo ya kishetani unajua kama ulikuwa unajua mpenzi wako labda Bonvie hako anajiweza pale labda azalishi wewe ulichukua hatua gani ukaanisha ya kwamba labda umehakikisha hana nguvu za kiume wakati wenye nilienda anga Mombasa nilienda ku meet na Alvanas wakati wenye nilikuja tena huku Nairobi nika meet na Bonvie after a week so mimi nilikuwa nimejiseti nione ni nani mwenye atanizalisha ni nani mwenye nitabeba mimba yake kwa kweli mama kusema kweli mimba yangu ilienda na Alva Alva ndo alinieka mjuu nilikuwa nimekaa na Bonvie 2 years engine 2 years singengoja nikae 4 years bila mtoto sasa ndo ilibidi nikuje nifanye aje niende nibebe mimba at least tukae kama kifamilia kwa nyumba lakini ninajua baba yake mtoto unaona mama juu hakuna vile ningekaa kwa hiyo marriage bila mtoto na sitaki kunisubon viju nampenda lakini kuna vitu kipesa alikuwa andi hataki kwenda job hataki kwenda kazi anakaa tu kwa nyumba tunahitaji kukula na mimi unaelewa mtu akiwa na mimba vile anakuanga nahitaji ningefanya nini na sasa uliende ukapata mimba nje wakuto kamdanganya kuwa mimba ni yake naye akatosheka kuwa mimba ni yake na sasa mbona imefika ukafichua siri hiyo mbona lakini mama usiambie mboni bila ipe ukaficha siri hadi mwisho usiambie mboni mimi sitakubali mambo ya kando hapo utaibuka hiyo uniambie wewe nitafanya kama wewe ukitaka kurudi huko kwa Advance utarudi huko wewe mwenyewe so mama tufanye hivi atuta mimi nitapigia Advance simu akuje tunakutane kama mtoto ni wake twende ndiye sasa DNA nayo imetoka wapi za hizi ungesema mapema hii Bonvie azipanga so tresibi unajaribu kusema kwamba Bonvie ajui kama mtoto ni wake na wewe mwenyewe ile siku mlipigana ukamwambia mtoto Si wake mtoto ni wa Alvanas mimi najua hivyo mtoto ni wa Alvanas na kama mnataka tujue kweli twende DNA na mimi nitapigia Alvanas simu akuje kutoka Mombasa please mom nikuulize swali mwanangu sasa ndio unasema unataka kwenda kwa Alvanas na ukienda kwa Alvanas na akugeuke utaenda wapi sasa si tutapima DNA Tutapima ndiye, mimi sisi kupani tena watatu. Sababu najua ukitaka eti utakutukua Alvana asinae, akugeuke, bila shaka ukiruti tena, kwa pondiri utapata meona. Sababu utaenda wapi? Maisha kama hayo, mimi siwezi tena. Yes, please. Sita tena maisha kama hayo, tutakosana. Tutakosana. Ama nikunja ije uende. Nitakunja uende. Uende, na sitataka kujua kwenye utaenda. Tunajua ni nae msichana mmoja tu niko naye. Ama unataka nichinyonge sasa? Upati ukifanya vitu zako zenye unapenda. Nisione, ukifanya yote, nisione mimi. Sitakubali. Jambo utafanya sasa, wacha nikuambie nikikusamehe sasa. Jambo utafanya, au wanaume wote walete hapa pasi. Kwanza, muongee. Wewe umegonga ndipo sasa. Walete wote, tuongee. Alafu tufikie sasa suluhisho. Sawa. Kama sivyo sitakusamehe. So umeamua uta unalia machozi ya mamba? Na wewe ndo mwenye makosa. Hii mimi sitamsamehe. Hadi awaleta wote. Director. Tufanye. Unalia machozi ya mamba bana yenda amekosa hapa. Tupate suluhu. Jamani wanadada. Unajua nimependa mama yako mzazi ni mtu ambaye ako straight. Si yule mtu ambaye anaweka siri ama anaficha mambo mabaya. Sipendi. Sipendi. Na sitapenda. Sitapenda. Sasa mamako mzazi amesema ya kwamba kama unataka solution ama suluhisho ya hayo mambo lazima utaleta hao wanaume wengine wawili mmoja akiwemo ni umesema anaitwa Alvanas mwingine Bonvie na yule mwingine ambaye hakutajwa jina anaitwa Kioko lakini hayuko huko kwa Qatar Kioko naye hapo nani anaishi wapi yeye Kioko kwa Qatar ako Qatar ni kwa nani ongana hizi ya kwenda Israel
Sasa unaenda Israel na Kenya kuna kazi. Israel kuna nini? We? Levin. Huyu msichana kuna mambo mengi. Huyu mtoto wangu kuna mambo mengi. So unataka kwenda majuu yani? Anitatiza na nipa mawazo. Niko mwambie mamako labda uko na wanaume wengi hivyo. Unaona watu wakisikia jamani. Pole please. Pole. Sita kusamea haraka hivyo juu tunaleta wengine tena utasema wako sita. Sasa niao. Kio kwamba kuja nani? Sasa sitakwambia. Mam niao tu. Sita kwa mimi. Niao. Spendi ni kuna njia mimi. Na nikuulize hivi. Ulikuwa umeintroduce Bonvi kwa mamako mzazi hapa. Si ni kweli? Na babako pia namjua, si ndio? Sasa mbona uliamua kusema kwamba labda Alvana ndiye baba mzazi wa mtoto wako? Kwa sababu nilikuwa nimekaa miaka mingi bila kuzaa na Bonvi. That's when ni yeye baba mtoto. Wewe ulijaribu kumchukua hospitalini uone kama alikuwa na tatizo? Baba la nani Bonvi? Au kumchukua. Wewe uliamua kucheza nje ya ndoa uone ni aje? Wewe naona mbona unasikia kama watu utibiwa na wanapona na wanazaa? Ulitumia hiyo mbinu ikasindikana? Sikuwa najua kama hiyo. Sio unapenda unapenda kutakatanga wewe. Hiyo ndio kazi umekuwa ukifanya ukinificha. Na mimi ningejikuta tu. Kwa sababu napenda Bonvi. Na unajua umeongea vibaya, umekejeli mamako mzazi kwa kusema kwamba ulikuwa unaumpea pesa mingi na hako anakuuliza hiyo pesa alikuwa anatoa wapi. Mbona vile anaongea vibaya? Anamuuliza pesa. Mtoto akija kwako akupatie pesa unamuuliza pesa. Wewe simuuliza anasema. Ni appreciation tu. Ama unataka kurudisha hizo pesa? Yeye akapiga hesabu nikurudishie. Au upelekee hiyo vibana zako. Mam don't. Kama pesa nikurudishie. Usifanye hivyo. Mbona wataja pesa tu kunanipatia zitatoka kwa Alvana? Na Alvana mimi simtambui na tangu hapo amevipi. Mamu ni vile uko najua kama nilikuwa nafanya hivyo. Si unajua hata mimi sipendi mama kama hayo. Si unajua sipendagi, sipendagi hakika sipendagi. Na mbona wewe ukaanza kucheza huyu mtoto wangu hiyo? Nina hakuna siku nitatoka saidi hapo mvi. Na mtu ni bwana tunashinda. Lakini kwa kwako wako utajua mali za baraka. Ni bwana tunashindanga na njaa. Tunalala njaa so mimi nilijikuta tu juu ya kukua fast train. Hakuna nini ningefanya otherwise. Hata mimi na wewe tumeshalala njaa kwa nyumba yetu. Na mbona mimi sikutoka kwa babako nikaenda kwingine kutafuta baba mwenye ana pesa? Ni shetani. Wacha kwa kale ya shetani. Unaakana shetani hata mambo yenye shetani hapo inasema. Nitawaleta wote na tuweke kesi na lazima mjomba wako akue. Tumesikizana vile mamako mzazi amesema ya kwamba itabidi umekuja na Silvanus Alban ulisema anaitwa Alvanus Kioko. Sasa umesema kwa Qatar eh? Alikuwa anakuorganizia uende Israel. Uache Bonvi na mtoto wako pale ama ulikuwa umepangaje? Nilikuwa nimepanga mtoto nimpelekee mami. Alafu bado saizi naendelea na ku process passport. Niko ndo alikuwa ananielekezea vile nita process. Nani alikuwa anakuelekeza yani? Niko. Niko ni nani? Niko ni suongo kwanza. Wanakataa tena makonda Israel. Ex wangu wa kwanza mam. Nasikia anakwambia huyu mtoto wangu huyu mjeuri. Eh? Huyu mtoto mjeuri. So wamefika wanne. Kuna Niko, kuna Kioko, Alvanas na Bonvi. Kuna Niko, Alvanas na Bonvi, lakini mimi napenda Bonvi mam. Sasa mbona unamcheza kama unampenda? Si ungeficha hilo asijue mtoto si wapi. Kama unajua. Wewe mtoto huyu mtoto ni mjeuri na kwambia mtoto ni mjeuri. Na mambo yake sasa sitaridhika nayo. Unajua wakati nilipigia mama Tracy, wakati nilipigia simu pale nilishtuka nikasema ya kwamba jamani, mbona mama Tracy ameamua kusema ya kwamba nimeharibu ndoa ya mtoto wake. Huyu ni kama kwa amekuelezea mambo ambayo amefanya, si kweli? Eh, hajanielezea yote. Mbona ukwambia mama yako kwanza mambo ndio ulifanya? Mimi ni feel tu aibu. Ni feel tu siwezi mwelezea everything njoo. Anajua Bonvi kama ndio bwanangu. Na sasa hivi mbona umeamua kusema ukweli? Kwa sababu ni mama yangu, unajua mama mzazi huwezi mdanganya. Mimi ni tu nimwambie ukweli. Na wakati ukiona saa nje, sikukuwa mama yako mimi. Ukisaa nje sikukuwa mama sasa, ndio nimekuwa mama sasa, nitakwenda kwa mama. Aibu ni aibu kukuambia. Na sasa si aibu.
aibu imeisha. Mimi ni dunia kwa ndo sasa uanze kuniambia sasa. Mpole. Na kwa mimi usiko ziada hivi. Dunia hii. Dunia hii. Utajua mambo. Utajua ujui. Hii dunia utajua ujui. Unajua kuna mmoja la ukimi. Na unajua aje hao wote wameenda nao kwamba wote wazima. Unajua aje kama wao ni wazima wote. Unajua aje kama hujapata ukimi. Na jambo la kwanza nitakupeleka kwanza uende ukapime. Kana upime kwanza. Mam lakini sasa uko na ukimi sasa jua? Tumeelewana usiambie mboni. Kwanza sasa nitakupeleka ukimi ndio tukija kusuluhisha haya mambo. Na tunataka ambie nini boni vipi? Usiambie mboni vipi ni vile tumalizie hapa tu. So unataka nini asiambie Bonvi? Ni nini unataka asua asiambie Bonvi? Alikuanga anapenda tu kama tumechat na advance lakini hakujua kama tunachatting vitu kama hizo. So yeye alijua huyo ni rafiki yangu. Lakini si wewe mwenyewe ulisema wewe sasa ndo mwenye mtoto. Lakini asimwambie. Na sasa kama umecheza hivyo na umeambukiza huyu mtoto wa mwenyewe ukimnachuaje kama una ukimwi. Ndio itabidi niwapime nyote. Sina ukimwi. Nyote mtaramupime ndio nijue. Sababu ya kutangataka kwako nje usicho kaula. Mama Tracy B, hebu shika hii simu mu advice. Au advice mtoto wako vile hivi. Hebu shike hivyo uongee nayo mu advice vile hivi. Mimi ile advice naweza kukupatia hapa kwa sababu unajua nimekulelea kwa hali ya Ukristo. Na ukajua ya kwamba ni vyema msichana kujistiri. Ukiwa umependa mtu ama umependa na mtu, awe maskini asiwe maskini, hapo ndio unakaa vile nimekaa. Sasa ukianza kutakataka dunia hii na vyenye gonjwa la ukimwi umejaa, si utakufa ukaaje huyu mtoto? Uniachie shida. Sasa unataka nikuambiache tena. Maana nimekulelea kwa mausia ya Mungu yote, umekuwa ukiwa mtoto mwaminifu, mtiifu, umefika dunia sasa umeona wewe ndio sasa unafaa sasa uangalie dunia. Wale walioanza kuangalia dunia wako. Unajua wako wamekufa, si unajua hata marafiki wangu wako wengi wamekufa na hii ugonjwa wa ukimwi. Ama na wewe unataka kufa. Na hata sijui kama unayo ukimwi ama huna, lazima nitaenda nitipitishe kwa hospitali. Unanisikiza vizuri? Na unataka masikia kwa vizuri ukasikia? Jambo la kwanza tukaenda ukapimwe. Kama utapatikana ukiwa na ukimwi, itabidi sasa hata nipeleke mtoto wangu na aenda kapimwe. Sababu siwezi kukuamini, siwezi kukuamini sasa. Mahali umefika sitakuamini. Hata afadhali ningejua kama uko na tabia kama hii, hata afadhali singekuzaa wewe. Afadhali singekuzaa mimi. Afadhali singezaa mtoto kama wewe. Afadhali ningekaa tasa tu. Nikae tasa. Niko na mtoto mmoja wa shida. Singependa kuwa na mtoto mmoja wa shida kama wewe. Hata bangi labda unavuta ama? Unavuta hata bangi? Siwezi kukuamini sasa. Kama umelelewa ukiwa Mkristo alafu umefika kuwa na wanaume sijui 10 sijui wangapi sasa. Kuna wale sasa umemficha. Ukisema sasa wanne saa hizi. Na nini nimefanya ukatambua huyu sasa Alvanas? Na bado kuna wengine. Wengine wako katari. Uone hiyo njama mbaya unafanya. Na sasa wajomba wako kusikia utawaelezea nini? Utawaelezea nini? Tufanye tu hiyo wawili. Sasa hatuko wawili. Kama ungeniambia mapema tungefanya wawili. Sasa imeenda watatu, ikaenda waine, ikaenda watano. Usiambie hata dad please, usimwambie. Hakuna jambo tutafanya bila ya kujua, lazima ajue. Mambo yote yawe wazi. Tumeelewana? Tumeelewana? Lazima mambo yote yawe wazi. Ladies and gentlemen, history inakuwa ni ngumu. Unaweza pita bro. History inakuwa ni ngumu tena zaidi. Jamani unaona kuna mwanaume mwingine kwa jina la Kioko tena pia ametajwa kwa history. Kioko alisema kwa wapi? Niko. Wewe bado ndo anaitwa Kioko. Niko. Niko ako maeneo ya Qatar, eh? So yeye ndo huwa anakutumia hela alafu wangu tu aliniambianga tu kuko na chance sila
wananionganizia niende huko. So kishaenda pale Israel, mnaenda kupatana labda tena muwe wapenzi. Nilikuwa tu mambo ya chances tu peke yake. Hebu omba kwanza mamako msamaha bana, umeongea vibaya tu, ulikuwa alikuwa na ulikuwa nampea pesa na hakuwa anajua hizo pesa ulikuwa unatoa wapi. Unajua umemkejeli. Hebu mwape msamaha. Unastahili upewe viboko. Kama ukikuwa mtoto mdogo upewe, uadhibiwe kwanza. Lakini tumeelewana kwamba hata kama nitakusamehe, lazima tupige hizo hatua zote. Tumeelewana? Na baba yako lazima ajue mambo yote. Tumeelewana? Ah, lazima atajua. Hiyo nayo ukikataa lazima atajua. Siwezi kaa na mtoto anaenda kigiza giza mimi. Na wewe nimekulelea kwa nuru. Hapana mama, please mambo ya ndani yataniua. Ndani yataniua please. Hata kikuwa sasa afadhali akuwe. Lakini ukweli, ukweli unaonekana usitiki. Sitarudia. Sitarudia. Ni sawa na mama Tracy, naomba nikuulize swali. Huyo ndo mtoto peke yake uko naye? Niko na mtoto mmoja, msumbufu kabisa, msumbufu. Peke yake mmoja. Msumbufu mmoja. No wonder, unajua mtoto akiwa mmoja. Design ulikuwa umemraise labda, ulikuwa unambembeleza sana. Juu vile vile ambavyo naona, Levini umeona kweli? Anyway, acha nirudi huko kidogo, Levini ongee nanyi kidogo, alafu tutajua vile itakuwa. Nimecheki hii story na nimeone iko so touching. Mama mwaka amekasirika sana. Why do that? Unajua ni kitu mbaya sana, mzazi hata anaweza kulaani ama kitu kingine. Unafaa umwambie msamaha. Mwambie cho ulifanya. Mbona uko unamuelezea cho ulikuwa unafanya kama ni pesa? Mbona uko unamwambia unatoa pesa wapi? Mbona? Kwa sababu hiyo pesa ilikuwa inasaidia mjukuu wake. So kuna mimi ningekuwa namwambia. Lazima umwambie. Wewe ukifanya ulikuwa unajua unafanya kitu right. Wewe ukifanya ulikuwa unajua unafanya kitu cha maana. Mimi nilikuwa tu nafilikiwa sawa nikifanya hivyo. Majake sisi kama hizi siku ndio zinafanyanga, unasikia mtu amuuliwa, mtu anafanywa kitu fulani kibaya, jutua story kama hizo. Na sasa nani amekuja kujulikana? Kwa bahati. Siti imejulikana ume semu, umeambia mzazi ilikuwa hivi na hivi na hivi. Lakini mkoshua mamangu hata nisamea na sita. Awezi kuwa shua, siti uko shua. Mtakuwa mtoto mzuri kuanzia saa hii. Sasa unajua, unasema uko shua, siti uko shua, kuna uka shua. The thing ni, uongea na yeye, then one and her anaweza kusaidia. And then how anaweza ku advise and how anaweza kuongoza family. Sawa. Nasikia kwa mama like huyu kama amefanya makosa, unajua kama mzazi yeye amefanya vibaya, lakini unaweza mchukua muongee, mkae chini muongee mwanae mweza sawa. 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 Nasikia pia. Yeah, unajua same mzazi anaweza feel vibaya sana. Matugo juu kufanya kitu kizuri. Sawa. Yeah. Region. I think you got your story been touch sana bana. Malizia tu. Yeah. So, kwa hivyo, sijui what next? Tafanyaje? Next tafanyaje? Mamake, amesema ya kwamba tafute Bonvi tumlete hapa na alete na hawa ingine. Niposa tuendelea na hiyo. Uko sawa, ingine wanaweza kuja hapa, tuongee kama tukiongea kama familia, tusikie kunaenda vipi. Wote wakuja kwa pamoja, sipo mwema amesema kumbali. Sawa. Madhui nakubali, kwa sawa, ingine wakuje muonge. Ni vema wakuje, alafu kila mmoja atoka kiwa huru. Umesikia? Akasema ndio watafuata. Umesikia? So we should plan for a day, waita wote, waambie wakuje, watakubali kukuja. Nitajaribu niwezavyo wakuje. Tutajaribu. Na wakatai tutamtoa wapi? Wakatai tuongee naye kwa simu basi. Tutaongea naye kwa simu. Kukaa kwa mbali ni ngumu, atakuwa kukuja. Si ndio? Yeah. Mimi nimesema sasa lazima hao wakuje na baba yako, lazima tutasikia atasema nini. Sawa. Yeah. So Brayton, I think wacha tumalizie show hapa. Juu naona inakuwa so touching na inakuwa so yeah lazima ukasirike kama mzazi. Yeah, so guys, wacha tumalize show hapa. Kindly remember to subscribe so that the next episode ikidrop utajua like unaenda vipi. So subscribe hapo, guza notification bell, then tunasonga tukienda mbele.